Halo. Wakila. Sasa. Aha. Mzee unafanya mziki huu wa Bongo Flava? Unaimba? We, uliza biti kama producer wanavyofanyaga mixing, utaambiwa. Unafanya style gani? Mjana zopita ndo ninazopita mimi Alikiba. Alikiba? Huyu Alikiba msanii mkubwa. Yo, washangani ni mzee Mogolo ananiita Wakila Kiba. Acha kuzingua wewe. Alikiba mwimbaji, huwezi kuimba kama anavyoimba yeye. Anamshindana nani nani? Nani wewe? Acha Alikiba mwimbaji, zile lebo za kina na Kelly bwana. Eh? Ah, wewe huwezi kuimba kama anavyoimba Alikiba. Hebu niimbie kama kweli unaimba hivyo. Nikuimbie. Imba. Wewe ni nyinyi nyumbani, kipi kinakukimbiza? Ona baba na mami wote wanakulia. Mtoto peke yako nyumbani, kipi kinakukimbiza? Ona baba na mami wote wanakulia. Ndani ya dalele ulikuja bure tena, kimwana kimwana ujui kuchuna na zile lawama za wale walokuzoeza. Ulikuja jana na leo tofauti sana, tena mwana yule wa jana wale tofauti sana. Dakika mbili mbele nyuma kichwa kinauma, tena mwana yule wa jana wa jana leo wa jana. Dakika mbili mbele nyuma kichwa kinauma. Oh yeah yeah, bwana unajitutu sana. Wewe bado mtoto kwa mama, jajua mengi wende tezi mahumu na mgea jamani. Aisema sana mama, mimi yetambala bongo. Umenipata? Hizo sio njia anazopita Alikiba kwa kweli. Kwani Alikiba anapita njia gani? Unaniuliza mimi tena? Wewe si ndio mwimbaji, nikuulize wewe Alikiba anapita njia gani? Yeah. Kuna njia moja. Mimi nikishuka Morogoro yanapitiliza naenda Kigoma.